lacho ndo kwa peniwe anwa kwa Japan uno matumba na ndi modern lakini una mama konge una matendi cha modern matumba wose na matumba kuba na kanda hii ni jombe hicho cha utuma indonge aende mekwa ya leo tuma na kanda ni ya tema wa ya kizuma ni ya na mwe uni wa mbuja ndi mungu wa mbuja ya tela mkwa tete ya ni wa ukua na ambiso ticho kwa nduwa mazilia hicho cha atomeka kuwa mechezeo ambiso lakini ni meini kwa hui hii ni chombe wanako kwa mbukeda waka tisa mbake mukamba ni waibata na mbake muno Uye ni vya ya mbaki andi yake. Yodhi ni ya uthi ya mwe, ya uthi ya wimbi, ya uthi ya mubia, onambemba. Ndi wa mbino kwa kukazia kwa kwa na mtu. Ndi ya sifea. Kama kengi, kama tumeka hai, ndi ukwa chana kuwele chiongu. Ndi ukwa chosindile, si ukwa na mbia mwena wa. So hii ni chendume katika ila Akamba mele wana chuti chonde, kena mbinge. No, jitu titi ya ba, nitu ina mbinge na tuona. Kamba yako generate a lot of interest tenzi ona kwa beta. Yu ndakuluwe. Ninyo ya tumea wako stole ufo 2 to 3 years without the use of pesticide. Neka no mame pesticide kwa kipi okuwete watu kumba hako. Ula mwenu. Ula mwenu. Ula mwenu. Ula mwenu. I am not going to be able to do it.